na saa 3. Alan Ochanda, asante sana kwa taarifa hiyo moja kwa moja kutoka maeneo ya Olkalau. Hivi sasa vile mtazamaji, naomba tuwasiliane na mmoja wa wanahabari wenzangu ambao pia wamekuwa kufuatilia taarifa hizi tangu jana, ambapo walikita kambi katika maeneo ya Olkalau, na sasa naarifiwa kwamba yuko katika wadi ya Olkalau. Si mwingine bali ni mwanahabari mwenzangu Ken Gashuhi akiwa maeneo hayo. Labda tuarifu hali iko vipi kufikia sasa? Mmekuwa hapo kuanzia mwendo wa saa 12 kushuhudia kile ambacho kinachojiri katika kura hizi za Olkalau. Labda kwa sasa tuarifu tu kwa niaba, kwa manufaa ya watazamaji wetu wapate kuelewa kinachoendelea kwa sasa. Asante sana Manzu, nipo hapa katika shule ya CAC Olkalau Comprehensive School ambayo iko katika wadi ya Olkalau, katika mji wa Olkalau ambao ni makao makuu ya kaunti hii ya Nyandarua, ambapo uchaguzi umekuwa ukiendelea tangu asubuhi, na kufikia sasa tunaona kwamba baadhi ama wale wapiga kura wameacha kutiririka hapa. Ni wachache sana bado wamesalia hapa, na ni kama 5-6 hivi katika kila kituo hapa katika shule hii ambao wako kwenye foleni hapa ndani ya madarasa haya. Lakini ni zoezi ambalo limekuwa likiendelea kwa njia nzuri kabisa bila tashwishi yoyote hapa ndani ya shule hii, na kama mnavyoona picha zilizo nyuma yangu ni kwamba hamna foleni yoyote. Ni maafisa tu wa IEBC na wale maafisa wa usalama ambao bado wako hapa wakisubiri yale masaa ya kufunga ama ile saa rasmi ya kufunga zoezi hili ambayo ni saa 11 kamili. Sasa ikiwa saa 10 na dakika 11, kwa hivyo kuna bado zimesalia dakika 49 hivi ambazo zimesalia kabla ya vituo hivi kufungwa rasmi, na hapo shughuli ya kuhesabu kura itakuwa ikianza. Lakini dakika chache ambazo zimepita tulikuwa tumeshuhudia purukushani pale katika lango la shule hii, ambapo tuliweza kuona wale watu ambao walikuwa wamefunika sura zao wakiwa pale kwenye magari makubwa, walikuwa pia na mabunduki na pia walikuwa na ile gesi ya kutoa machozi ambayo waliweza kurushia wakazi ambao walikuwa wamepiga kambi nje ya shule hii. Na pia hii ni kisa ambacho kilisababisha vurugu pale katika lango kuu, na wale wakazi licha ya hayo yote kufanyika hapo na kutupiwa vitoza machozi, bado walisalia pale wakisema kwamba hawataondoka, lakini wanasema kwamba hawataki gari lolote kuingia katika kituo cha kupiga kura hadi baada ya kura kuhesabiwa, wakihofia kwamba kutakuwa na kuhitilafiana na zile kura ambazo tayari zimeshapigwa. Lakini kufikia sasa tumeweza kuona kwamba kuna ongezeko la maafisa wa polisi ambao wako na sare rasmi, ambao wameweza kufika na kutuliza hali pale, wanashika doria na kuhakikisha kwamba usalama umerejea na pia hali ya utulivu imerejea pale. Lakini katika hiyo vuta ni kuvute, kuna wale baadhi ya wenzetu na pia wakazi ambao wameweza kupoteza baadhi ya bidhaa zao, zikiwemo simu na pia kamera ambazo zimeweza kuchukuliwa na wale watu ambao waliweza kuja na kuanzisha vurugu mahali pale. Lakini ni kisa ambacho tayari tunaweza sema kwamba kimeweza kushughulikiwa na maafisa wa polisi ambao wameweza kurejesha utulivu katika eneo hili. Saa 11 tutakuwa bado hapa kuhakikisha kwamba wakati masanduku ya kura yatakapokuwa yakifunguliwa, tumewajuza watazamaji wetu ni kipi ambacho kimefanyika hapa na ni vipi kitakuwa kikiendelea hapa katika vituo hivi za eneo bunge la Olkalau ambalo liko na wapiga kura 73,480 katika eneo lote. Na kwa sasa narejesha kwako Manzu. Cha Gashuhi, labda tupe taswira labda asubuhi hadi mwendo wa saa hizi. Je, kwa manufaa ya watazamaji ambao labda wanaojiunga hivi sasa, wenyeji walijitokeza kushiriki katika kura hizi na kulikuwa na vurugu zozote nyakati za mchana ama asubuhi? Na Manzu, kutoka asubuhi shughuli hii nzima iliweza kushuhudia idadi kubwa sana ya wakazi ambao waliweza kujitokeza. Foleni zilikuwa ndefu sana kwa sababu kuanzia saa 12 ambapo vituo vilifunguliwa rasmi, tayari wakazi walikuwa wamepiga kambi nje ya lango ama malango ya vituo hivi ambavyo tuliweza kuzuru wakati huo. Na
baada ya vituo tu kufunguliwa rasmi, foleni zikaweza kujiunga hapa katika vituo hivi, na wakazi walikuwa na subira hadi masaa ya saa 7 pale ambapo foleni hizi zilianza kupungua, na hadi kufikia sasa tunaona kwamba wakazi wamepungua kabisa. Hatukushuhudia vurugu yoyote masaa ya asubuhi, ila wakati tumeanza kuelekea katika masaa ya kufunga hivi vituo ndio tumeweza kuona kisa hiki ambacho ni kimoja tu ambacho tumeweza kushuhudia. Hatujaweza kusikia ripoti za vituo vingine vikishuhudia vurugu, lakini ni habari ambayo tutaweza kuwa tukiangazia zaidi ili tuweze kujua vile vituo ambavyo hatukuweza kutembelea kama hali ilikuwa shwari, lakini vituo vyote ambavyo tulitembelea hali ilikuwa shwari. Manzu, ya kuacha pia labda kwa manufaa ya watazamaji wetu, baada ya dakika chache tu ambazo zimesalia hivi sasa, ambapo ni vituo vitakuwa vimefungwa na hesabu itakuwa imeanza, labda kituo kikuu ambacho kitakuwa kinapokea hesabu hii, labda kuna matarajio gani ama kutakuwa na nini kinachoendelea katika baadhi ya vituo ambavyo vitakuwa vimefungwa? Naam, hapa katika shule ya upili ya Olkalau ambayo iko hatua chache tu nje ya mji wa Olkalau, ndio itakuwa kituo cha kujumulisha kura kutoka vituo tofauti. Hapo ndio kura kutoka vituo tofauti zitakuwa zikiweza kuwasilishwa hapo ili matokeo rasmi kufanywa ujumlishaji, na mara hiyo pia tutaweza kuwa tukiona ambaye atakuwa akishinda ama akitoa ushindi katika uchaguzi huu akiweza kutangazwa. Lakini hapa kile tumeweza kujua ni kwamba usalama katika eneo hilo tayari umeweza kuimarishwa kuhakikisha kwamba wale ambao wanafaa kuingia pale pekee ndio wataweza kuwa wakiingia, na kuhakikisha kwamba hali ni tulivu hadi pale zoezi hili nzima litakuwa likikamilika pengine mida ya usiku. Lakini tutazidi kupiga kambi katika kituo hicho pia kuhakikisha kwamba hesabu zitakapokuwa zikijumlishwa tunajuza watazamaji wetu. Na kwa taarifa hiyo, ikiwa sasa ni saa 10 na dakika 16 saa za Afrika Mashariki, imesalia dakika tuseme 40 hivi na 4 kabla ya vituo vya kupigia kura ambavyo vilianza shughuli hiyo mwendo wa saa 12 kufunga vituo hivyo. Na